Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwa kwanza kusikia sauti hii, mambo naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni namna kupika ya kukaanga samaki wenye viungo, aliosheheni viungo na njia nyingine tofauti ya ukangaji wa samaki. Okay, kama mnavyoona hapo utasafisha samaki zako vizuri, then utawakata kama unahitaji, unataka wakatekate, kama pia hautapendelea ni sawa, unaweza ukakaanga hata samaki mzima kwa kutumia njia hii ambayo naelekeza. Okay, nimeshakata vipisi pisi hapo vya samaki, ninachofuata nitakata hiyo mistari kwa hapo juu, na huu samaki sio ni mlaini, kwa hiyo nitakuwa nakata kidogo tu, sitakata sana kuingia deep, kidogo tu ili kuweza kufanya marinate ingie vizuri. Kwa hapo nimeweka nusu limao. Afu nikaweka na kijiko cha kidogo cha kitunguu saumu na tangawizi, then nikaweka na paprika. Kama kuna kiungo kingine unapendelea unaweza kaweka. Niliweka pia na chumvi, then nitachanganya. Hakisha unakuwa makini katika kuchanganya hivi kwa sababu samaki anakuwa na miba miba. Kwa hiyo ukachanganya na mikono afu ikaje ikakuchoma. Baada hapo nikaweka pembeni kwenye bakuli vizuri, nitaiacha kwa muda imarinate. Lakini kama unavyojua samaki ni mlaini, kwa hiyo hata hachukui muda mrefu kumarinate. Baada hapo utachukua frampeni ama sehemu ambayo unataka uchome samaki wako, utaekea mafuta jikoni. Pale mafuta yanapopata moto nilekea rosemary. Rosemary unavyoiwekea pale wakati mafuta yanaendelea kupata moto inakuwa inaleta harufu nzuri kwenye mafuta ambayo ita infuse kwenye samaki, na pia inasaidia kwenye kukata shombo. Okay, baada ya hapo kama mnavyoona samaki wako tayari hivyo, kinachofuata nitanyunyuzia unga wa ngano. Okay, tanyunyuzia unga wa ngano kidogo kama mnavyoona hivyo, nanyunyuzia then napeta ama nachanganya, unanyunyuzia tena kidogo. Hii itasaidia kufanya vile viungo pia vishike vizuri na wakati wa kuchoma visisambae. Okay, kwa hiyo kama mnavyoona hapo unanyunyuzia tu kidogo kidogo, unapeta ama unachanganya, hata kama una kijiko unaweza kufanya hivyo. Kwa makini na mkono na samaki, especially kama samaki wana miba kama hao. Baada ya hapo sasa mafuta yashapata moto kama hivyo, kinachofuata tutaweka wale samaki taratibu. Baada ya hapo nitachukua pilipili mbili nitaweka. Hizi zitasaidia pia harufu, na pia kama kawaida ninavyowaambia zitasaidia kwenye kukata shombo. Halitakata kabisa, lakini itasaidia shombo litakuwa kali kama lile, especially kama samaki sio sato. Hao wengine wanakula na shombo kali. Hivyo mtasaidia na italeta pia ladha nzuri. Baada ya muda utaona samaki wanaanza kuwa brown kama hivyo. Unaweza ukageuza samaki, lakini mimi sipendi sana kugeuza samaki kwa sababu nikigeuzaga wanakoga sengine wanakatika katika. Kwa hiyo nasubiri wawe wa brown kabisa alafu natoa, nikihakikisha kwamba nimeweka kwenye mafuta ambayo yako mengi. Baada ya hapo utaepua, utaweka pembeni kama hivyo. Kama mnavyoona wamekauka vizuri, viungo vipo. Mwona havija sambaa kwenye mafuta. By the way, kama umpenda video hii na idea hii, tafadhali usisahau kulike. Inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kama unavyoona hapo samaki wako tayari. By the way, ningependa kujua ungependa kula samaki hawa na nini? Okay, mimi nilikula kweli na chapati, lakini na ugali pia ingenoga zaidi. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa tafadhali usisahau kulike, kama ni mgeni subscribe na bonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Kama kawaida mimi na wewe tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.